Katika miaka michache iliyopita, jiji la Hanjong limeendelea kufanya mageuzi sera zake ili kukuza ufufuaji wa vijiji. Baadhi ya juhudi kubwa zilizofanywa ni kuboresha mifumo ya umwagiliaji na matumizi ya teknolojia ya 5G, kujenga majukwaa makubwa ya data na kukuza maendeleo ya nguvu ya biashara ya ufugaji wa majini, ambayo si tu imeongeza kipato kwa wakulima lakini pia kuongeza kwa mavuno ya mwaka ya nafaka. Hapa, mbali na mpunga, wakulima pia wanafuga samaki na kasa, ambao ni maarufu miongoni mwa wauzaji wa jumla na huuzwa haraka kwa bei nzuri mitandaoni na nje ya mitandao. Kasa wa kawaida huuzwa kwa yuan 100 hadi 120, kama dola za Kimarekani 14.9 hadi 17.9 kwa kilo. Lakini kasa wenye ganda laini ambao nimefuga kwenye mashamba yangu ya mpunga wanaweza kuuzwa haraka kwa yuan 200, karibu dola za Kimarekani 29.8 kwa kila mmoja kwa kilo. Nilinunua kasa wa ganda laini wapatao 200 msimu uliopita, na waliuzwa kwa jumla ya zaidi ya yuan 10,000, kama dola 1,493. Mapato yaliyoongezeka yalitokana sio tu kwa viumbe wa majini, lakini pia aina za mpunga zenye mavuno ya juu na ubora wa juu ulioletwa hivi karibuni katika eneo la ndani. Mbegu za mpunga zinazotumika ni za kisasa na zenye ubora wa hali ya juu, ambazo zinahakikisha mavuno mengi. Takriban ekari 0.067 ya aina ya mpunga wa kawaida inaweza kutoa takriban kilo 500 za nafaka ya mpunga, lakini shamba langu lililoboreshwa linaweza kutoa mavuno mengi. Mchele wa kawaida unauzwa chini ya yuan 4, kama dola 0.6 za Marekani kwa kilo.